Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu mbepo chini video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuopen taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupenda kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kwanza kabisa ni Rich Sport, jua kama mbepo taarifa nyingi mkem kibao. Sasa leo sindo kupenda taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, computer au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe kisha na ukabonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, kwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusecha au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikufikia. Bana pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Natumaini utakuwa salama kabisa na mzima wa afya. Kama kawaida tumerejea tena on air ndani ya Rich Sport, chimbo na mara moja kabisa la masuala mazima ya kimichezo, na ninakujuza habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa siku ya jana walishakusha kukaa kikao na TFF, ambapo TFF makao makuu yake yapo Ilala, Karume jijini Dar es Salaam, ambapo pale kunaongozwa na rais hapa mzungumzie Wallace Karia, ambapo walizungumza vitu vingi kaza kaza. Walizungumza nini? Walizungumza ishu kubwa ya Kisinda kurejea katika timu ya mabingwa mara 28. Nadhani unajua ubora wa Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali. Hapa namzungumzia engineer Earth, ndio ambaye ana control yani Yanga nzima. Sasa walizungumza vitu vingi kadha kadha na kumtaka mchezaji Yanga wa Yanga awe usajili wake umekamilika zaidi katika ambapo 31, ambapo siku ya 31, lakini pia ni saa 5:59. Basi wameshakwisha kumtambulisha. Sasa usajili wake ulikuwa na mkanganyiko kweli, mpaka kuhakikisha kwamba kesi kufikishana kafu sio mchezo, kulikuwa kwa kesi alishakwisha kuisolve. Hapa namzungumzia rais wa CAF, namzungumzia Patrick, na issue wakasema neno la mwisho litatoka kwa mwenyewe rais wa TFF. Sasa jana walikubaliana wakaridhiana, lakini pia uongozi wa Yanga ukamtambulisha kwamba Rasmi sasa hivi ndio mchezaji wa Yanga rasmi kabisa. Sasa lakini hapo na TFF kutoa chochote alichokuongea. Sasa TFF wamejaribu kuongea na kuthibitisha kwamba Rasmi sasa hivi huyu ndugu yetu namzungumzia hapa Tusira Kisinda ndio mchezaji arisia, ambapo ni the last kwa upande wa Yanga. Wameshakubaliana na wamekaa chini wamezungumza, so makubaliano yapo makubwa kweli kweli. Kwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia TFF wajaongea chochote, na niamini CAF wajaongea chochote kuhusu masuala mazima ya huyo. Nazidi kwa update hapa tujue inakuaje, the way inakuaje au inaendaje. Sasa washaridhiana kwamba washatoa tamko zito kwamba sasa hivi rasmi Kisinda ndio mchezaji anatoka RS Belkane na kuelekea katika timu ya mabingwa mara 28 hapa nazungumzia Yanga, ambapo Yanga kama kawaida inaongozwa na rais mwenye kile nyingi hapa namzungumzia engineer Earth. Una mtazamo gani? Acha katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi ni Richard Sanga. Hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi.